Mshukiwa wa mauaji ya watoto 12, Masten Wanjala, angali anahojiwa na wapelelezi kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI. Mahojiano hayo ambayo yanaendelea wakati huu katika kituo cha polisi cha Buruburu anakozuiliwa yananuia kuorodhesha tukio kwa tukio la mauaji anayodai kutekeleza. Watakapomaliza mahojiano hayo, maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kuelekea katika maeneo ambayo Wanjala anadai kuficha maiti za watoto hao. Mshukiwa huyu alidai kuwa nguvu za kishirikina ndizo zilimshawishi kuua watoto wachanga. Kufikia sasa, maafisa wa upelelezi wamepata miili ya watoto watatu kati ya 12 anaodai kuwaua.